Guys, naitwa Swabasa Jiriwa na hii ni Jiriwa's TV. Sasa leo tutakwenda tukukumbushane baadhi ya vitu vya msingi kama wewe ni YouTuber ama ni una YouTube channel lakini kukutana ama hujakutana na issue ya kufutiwa channel yako na YouTube kwa sababu zisizofahamika. Awali unaweza kufutiwa channel yako kwa baadhi ya makosa kadhaa ikiwemo kuwa na copyrights nyingi, ikiwemo kutuma contents ambazo haziendani na yale mambo wanayoruhusu YouTube na vitu vingine, ama kuripotiwa na mtu fulani, unaweza account yako ikaweza kufutwa. Lakini si hivyo tu, kuna muda YouTube wao wenyewe wanafuta channel ya mtu bila sababu ya msingi muda mwingine. Yaani wanafuta bila sababu ya msingi, kwa sababu tatizo nimeligundua mimi leo bana. Nimeingia kwenye YouTube Go yangu ili niweze kuangalia dashboard ama statistics ya siku, maingizo yangu na views zangu zilivyopanda, lakini nashangaa nikiingia hainiruhusu, inagoma. Kwa hiyo nilichokichukua kwa hatua niliyoifanya ni kwenda kwenye laptop yangu kuweza kulogin tena. Nikilogin kuhusiana na YouTube inaniambia haiwezi kuingia kwenye YouTube, either account yangu imefungiwa ama imeondolewa ama hiyo YouTube channel inayoitafuta haipo. Kwenye kuangalia hapa chini kwa sehemu imeandikwa contact form ama kusend feedback, nikaenda ku appeal pale kwenye kutuma ile appeal letter. Baadhi ya vitu ambavyo walivyonidai pale kwenye ku appeal letter, walinidai email sahihi ambayo imebeba channel iliyofutwa. Ya pili ni email ambayo tunaweza kutumia kuwasiliana nao au wanaweza kunijibu. Halafu cha tatu ilikuwa ni maelezo kuelezea channel imefutwaje. Sasa twende tukaone. Hii barua bwana nimewatumia, nimekuta tu ngoma imefutwa bila sababu ya msingi. Umeona Yaani channel imefutwa bila sababu ya msingi. Kuangalia nikaja kuwatumia barua. Nadhani sidhani kama hapa itaonekana ile barua, lakini ili tuweze kuipata ngoja jaribu kuangalia kwenye sending message. Hapana, haijakuwa saved kwa sababu imetumwa kwenye mfumo wa system yao, so haiwezi kuwa displayed hapa juu. Umeona? Sasa baada ya kutuma ile message nikawaambia nataka kufahamu kwa Kiingereza, so utaweza kueleza kwa vyovyote. Mimi naongea hivi ili tuweze kuelewana. Nimewaambia nataka kufahamu ni kwa nini YouTube channel yangu imefutwa bila kuwa na kosa lolote, kwa sababu sijafanya kitu chochote kibaya, wala sijatuma video ambao haiendani na sheria na kanuni za YouTube, ama sijatuma kitu chenye copyright na vitu vingine vyote sijafanya. Lakini nje ya kufutwa kwa channel yangu sijatumiwa ujumbe wa aina yoyote ya kunitaarifu kwamba nimefanya kosa fulani ndio maana channel imeondolewa au kitu chochote. Kwa hivyo nahitaji channel yangu iweze kurudishwa kwa haraka. Naomba muiangalie kwa kina. Wewe ni Swabasa Jiriwa, halafu nikawapa pale chini linki ya channel yangu, ni ile URL ya channel yangu. Nilivyo hapa, baada ya muda akaja kunijibu kwamba thank you for contacting us about restoring the access of your Google account. Google will review your appeal as soon as possible. Most request takes 2 business days to review, but sometimes take longer. You may not able to download your data from the same Google service. Go and get sign in to your account. If your account is reachable, you will see a link downloading your data. Kwa nakwambia kwamba account yako kwa sasa inaweza ikachukua siku hadi 2 kuweza kushughulikiwa, kuweza kukaguliwa, lakini zaidi hapo inaweza ikachukua muda zaidi. So haikuishia hapo. Hii ilikuwa ni Juni, ilikuwa ni June, kwenye muda ilikuwa ni hii saa 6. I think it was saa 6 usiku, lakini sasa hivi ni saa 7 hapo. Nilivyoingia hapa sasa hivi nimekuta message mpya kutoka kwa YouTube, kanambia kwamba hi Swahib Jiriwa, we have reviewed your appeal for the following channel Jiriwa's TV. After taking another look, we confirm that your channel does not violate our community guidelines. Thank you for your patience.
while view this appeal. Umeona hapo wanakiri kwamba walichokifanya ni makosa kwa baadhi ya vitu vingine. Wakati hapa chini mwisho wakasema if you have any further questions please feel free to reach us, kama unaweza ka text hapo kama una swali lolote la kuweza kuuliza. Si hivyo tu, wakaja huku juu bwana wakaletea notifications. Baadhi ya video zangu zote hizi ambazo walikuwa wanazishuku wamekuja kuzipitia. Ya kwanza hiyo hapo kuhusu ChatGPT ya WhatsApp walikuwa naishuku, wameicheck. Nyingine hii hapa ilikuwa inahusu kutoa password Tecno, walikuwa naishuku, wamecheki. So hizi video unazoziona hapa wamekagua na wameweza kunirudishia notification kwamba hii channel haijafanya kosa. Kwa muda mwingine YouTube bana wanazingua wenyewe. Kwa namna hiyo pekee unaweza kurudisha account yako ya YouTube. Kama una changamoto hiyo basi comment hapa chini, kwa msaada zaidi tutasaidizana. Asante, ni Soba Sangiriwa.